We need to move away from the old way of living. If I can call it that. Honestly. Because that was just toiling. For example, kama wewe mama. Ni lini mwisho ulipata mavuno mazuri ukayauza na kupata faida? Exactly. Ni wana nasema, tunahitaji kuleta kampuni zetu hapa. Ili tuweze kuwa waajiri nyinyi wote. So kwa hivyo. Hapana. Msiakubali maneno hayo. Hawa watu ni watapeli na watakuja kutuharibia mazingira. And cue the village madman. You know I am telling the truth. Every place that these people have set up their factories has ended up either deserted or as wasteland. Yani, wewe Rose, ulienda university, ukasoma kidogo, sasa unaona unajua mengi kuliko wazee wetu. Furaha yako ni kuona wazazi wetu wanaumia kwenye jua bila matunda? Nilisomea utunzi wa mazingira. Na sitafumba macho, jamii yangu ikitapeliwa. Kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza kufanya ili kurudisha mvua, kama kupanda miti, jambo ambalo hao marafiki zako hawataki, kwa sababu lazima wakate miti yote iliyobaki ndio waweze kujenga. Moshi inayotoka kwenye hizo kampuni zao pia itatuharibia mazingira. Tom, fikiria kidogo. Hey. Tumechoka kuyasikia mambo haya yako kila siku. Tumechoka. Wenzangu, it is either tutie sahihi mkataba sahihi ama hizi kampuni ziende kwa nyingine. Ngoja Richard. Ngoja. Rose, mambo ya ukulima imekataa. Itabidi tusonge mbele na wakati. Lakini tafadhali. Kutia sahihi mama. Ama mtaki tunataka. The residents of Hahe village have taken to the street to protest against Sylic Company. The local resident claimed that the company representative did not inform them of the negative repercussion of the factory being in their village. They also claimed that the company took advantage of their naivety. You have to make this go away. After all, that is the reason why we are paying you the big bucks. Well, I'll make it go away. Mm-hmm. But this time it's going to cost you a lot because of that loud mouth. Mm-hmm. She has been very vocal about your activities here. Money isn't the issue here. Make sure you do whatever it takes to silence her. After all, even our own community deemed her an outcast. In other news, after the arrest of its CEO, Sylic Company has closed all its factories, leaving behind a wave of destruction. Thank you for coming. We have called you here, first of all, to apologize for not believing what you told us and for the way we subsequently treated you. We are sorry. Also, we would like your expertise. Being the people who started this cycle, we would like to end it. So, is there anything we can do to reverse what has already been done? Well,